Introducing one and only. You and me love Jesus. Say, you bung up me love Jesus. Touching on your hand in your kitchen, God Jesus. Not feel good. Nikki wanna when I sing, I got no ma. Wait up, wait. Not feel good. Nikki wanna when I sit you shaking. Sit you shaking, come on. Adi. He bun yo, pepe ta shit and him say ya good keep up. Wait up, wait. Not feel good, Nikki wanna when Jesus. Hey, mama, with you, Nikki wanna when I say Jesus. Not feel good, Nikki wanna when Jesus. One day. That's how come. That's how come. Nilikuwa tu inspired na bro wangu na sima neno ya muziki. Nilikuwa tu nafuata vile alikuwa akipiga piano. Huko ndio alianza, nilikuwa tu nafuatilia lakini. Yeah, kinyi ndambia ma fans wangu, coronavirus ni real. Sasa tuko na imeripotiwa. Na nitaka na to stay at home, be safe. Na pia usisahau avoid social gathering, just photo play kafari mesema. Na pia kitu cha muhimu, jaruku elimisha wale wasasi wako na nyinyi nyumbani. Wanasikia kama historia, lakini nyinyi wale mnaelewa huu ugonjwa vile iko, kana mwaelimisha, sio kuwapea tu mask na kuwafalisha. Hivi ndio nitawaambia. You can find me from my social media account, DJ Sali, either Instagram, YouTube, Facebook. How's your audio? My office DJ from the top once again, selector. Ati. Leo ni party sakata. Say, say. Rock the speaker, DJ Dali.